mahali wametoka, walikuwa wako namna gani huko, kwa sababu saa ingine wanakuwa officers mbaya pahali na wanatumwa hapa. Wakiwa ni mbaya huko, wasiletwe hapa. Kwa sababu ikiwa wewe ni mwalimu mbaya, si lazima upelekwe kwingine, kwa sababu utaenda kulete ubaya huko unaenda. Walifu. Ni hivyo. Na mimi nikisimama hapa, ile ripoti nimepata kutoka kwa watu wa Zambani, ni kusema kwamba tuko na OCPD ambaye hawachungi watu. Niko na report kutoka kwa bodaboda, vijana wa bodaboda walikuja ofisi yangu wakidemonstrate, na walisema wanataka OCPD Zambani atolewe kwa sababu kila siku anaweka roadblock na anatoa pesa kutoka kwao. Hiyo ndio yeye mwenye vijana walisema. Na nikiwa naweza kuambiwa kama kiongozi na ninyamaze, nitakuwa nikifanya vibaya. Na watu nyinyi mmesema ni namna hiyo. Na yule mama ameuawa hapa. Na mwaka ujao mama mwingine aliuawa. Na anafurutwa chini, na anapakwa, na anauawa. Na OCPD uko hapa. Na mmesema baa mbili mnaijua. Moja iko huko Majengo, ingine iko hapa Chaume, ingine hapa Kitindo. Ni lazima sifungwe. Na yeye mmemwambia siku yote na afungi hiyo ba. Na atuelezee. Kwa hivyo ni lazima tuseme kama mfanyikazi wa watu hajafanya kazi. Ni hivyo. Kwa hivyo mimi nasema naenda kufanya kazi yangu. Kwa sababu nikikosa kufanya hiyo kazi atoke, ndio nyinyi mtanitoa. Sindiweka namna hiyo. Kwa hivyo na mimi kwa sababu nataka staki mtunitoe, ni lazima niende juu chini. Yeye atolewe hapa na siyo atapelekwa wapi, lakini hatumtaki. Tumesema hivyo. Hatumtaki, si? Na mwenye kawaida si.